pia kumekuwa na malalamiko ya kwamba party leader wetu Kalonzo Musyoka ashughulikii watu kupata kazi. Pia tukaonelea pia Muthama, bibi Muthama ana kazi, ana nyumba, ana watoto, na kwa upande wangu siwezi kuwa nilijitolea nikasupporti ule Wambua mwenye alitoka jela na ana shamba, na pia nikose kusupporti Kavindu Muthama ambao ni landless, ambao ni squatter. Itakuwa nimegeuka maadili yangu ya kutetea masquatters. Mnajua Kavindu alifukuzwa, akafukuzwa kwa nyumba yake. And also I'm appealing to many Kambas. It is not enough to take your wife to court for divorce. The Kamba wives belongs to the clan. They don't belong to us as individuals. They belong to the clan because one, amekuzalia watoto, au watoto ni wa hiyo ukoo. Na hiyo watoto uwezi kuwatoa, uwezi kwenda kotini ukasema utadivorce watoto kwa sababu mulizaa na bibi yako. You can't divorce your children. Yeah, the only thing you can divorce is using English courts to divorce wife, but in Kamba tradition there is nothing like divorce. Kwa hivyo sisi tunajua Kavindu ni bibi ya Muthama na amemzalia watoto. Na hata kwa saa hii anaweza kujisherehesha. Ana Muthama anaweza kuwa na sherehe ati amepewa na court divorce. But at the end of the day ni swali moja namuuliza kama Kalembe Ndile na kama mzee. Je, wakati utazeeka hii watoto bado wako kwa Muthama? Na ni watoto waine. Na ni watoto ambao wamekua. Ndio wako kwa Muthama. Lakini je, wakati Muthama atazeeka, watoto watadimandi kukua na mama yao. Mama yao atamurudisha hapo. Na atakuwa hakuna kitu anasema. My advice ni kuanza kupata hiyo uhusiano mapema, urudishe hiyo hata mama. Mapema kabla, kwa sababu watoto wakirudisha mama, basi ni wewe utatupoteza. And also my appeal is, ukipata kashungwa mahali kama sisi wazee, ni tradition, sio wazee wa Kikamba peke yake. Hata what we are saying, ukipata kashungwa kule, usinyanyase huyu mama wa kwanza, mupee nafasi, na wewe uende ukae na kashungwa. Uende kawa, siku za baadaye wakati utakuwa umezeeka, labda huyu atakuchunga na watoto wake. Hiyo ya mbeleni haijulikani. So, tunasema kwamba, I think mama pia atatetea wale wa kina mama wamenyanyaswa, na atatetea pia wale wa mama ambao hawajiwezi, na pia Agnes atasimama kwa haki kwa sababu pia ametetewa na wakina mama wa Fida, wakina mama wa Kovao, wakina mama wale wanapigania human rights. Walikuja kumuokoa hapa kwake akiwa ana maji, amekatiwa maji, akiwa amekatiwa stima, na wakakuja kumuokoa na wakamletea chakula. Kwa hivyo mnafikiria Agnes candidate yake itamsaidia kupigania wale wa mama wengine wanyanyaswa? Kwa hivyo to me I think Wiper as the best candidate. Na jambo lingine pia tulikuwa na fununu kwamba UDA italete Muthama pia. Ndio sababu unaona walikuwa na dilidali, wanatuletee former MP Kaindi, wanuletee Swinge Ngele, wanuletee nani. Ilikuwa ni kuwei Wiper watakuja na nani. Because wale walikuwa naongopa sana ni huyu mama. Because she is very strong candidate at the moment, because kupigana na hiyo wave ya ukambani ya na usimame na Jubilee ilikuwa si kazi rahisi.